Kaunti ya Meru ni gatagatiga kaunti ya iria shekiria President Muthure William Ruto kura iria nyingi makiria githurano ini kinene kihituku na riu igitigaria thiku igiri niguo ehitithio Ruto ni acerete kaunti ino na gucokeria muingi wa gicigo giki ngatho ni unyiti baru wao Muthure William Samuel Ruto ni mcha Mungu na ni mtu wa kanisa thutha wa kunyitanira na arumiriri ya dini itiganite kiharu ini kia maua Ruto ni atatirithetie wiruteri wake arigo kinyaniria ciraniro ciake kuri muinge na hokurutithania wira na atongoria kuma gicigo giki watu wa Meru mumeweka heshima ya wa Meru mumeonesha ya kwamba wa Meru ni wa Kristo wa Meru ni watu waaminifu ni watu wa kuaminiwa I have no doubt in my mind that we have a leader a strong leader a meticulous leader a leader who will make the pockets of Kenyans have money in their pockets. Mimi nawashukuru sana watu wa Meru kwa sababu mlituamini mkatushikilia mkatuombea mkatupigia kura na mkasimama na sisi. Na kwa sababu mmesimama na sisi mimi nataka niwahakikishie tutasimama na nyinyi. Atoguria kuma Mount Kenya ya irathiro, makionania kierigiriro kiauna Ruto, wagukana kinyaniria uthi wana bere, na uhokure hemogaro kuhonge inaitiganete. Mount Kenya East, shida zetu unazijua. Tunakuomba uangalie mambo ine tano. Number one, tafadhali look at the coffee reforms and get us good money for our coffee. Look at Mera and Mogoka, get us good market, give us good money for it. Sababu tumepata uhuru, na tumepata serikali. Tuende zote tunyolewe, tutoe mandefu zote, tuingie sasa zote, tuungane na serikali. Kumwambia hii kesi ilikatwa na Mungu zamani. Na hata ikipelekwa wapi, the results will still be the same. President Muthure no atarĩirie wĩrutĩri wake wa gũkanang'ethanĩra na Turia Nime aria makoretwo makinyarĩra na kũhotomia biacara cia onjoria a gikiro gĩa thĩ. Niko na mkutano na rais wa Somalia wiki hii anakuja kuniona wiki hii na baadhi ya mambo tunazungumza ni biashara yenu ya miraa. Na wale mabroka na makatel wasiwatishe. Mimi mumenipatia kiboko. Hawa watu nitawanyorosha. Dereti ya madhiri mafururi wa Kenya knowing the iruo. Rutu wagete teridhia fata waku ibaibi ya kigenagia fururi. Adu hago koba abeshe kumakuri mafururi manaja. Nguwagu kinya niria tafali ra mwanya mwanya. Ria ya Kenya kwa sasa haija tusaidia sana tuwe na akiba. We have a problem and a challenge of savings in the Republic of Kenya. Imefika wakati we must save. Ili tuwe na pesa ya kuweza kuendesha mpango yetu ya maendeleo. Girifotera Kameme TV, litwalia kwa ni Mubi, washage.